Es bebé. Ah, no comí sana. Soy una buena sana. Si te pongo tan gulluzi, si fue tatu leo, mpenzo wangu. Amna, no comí sana. Tambua mna mke mwingine no mpenda zaidi yako. Hei, uo ndo kweli. Na kupenda wewe peke yako. Sasa unaamini? Baby, unaongea na nani? Naongea na Mungu. Msumari. Tambua kila unapita katika maisha yangu. Muongoze katika kila hatua. Tambua familia yako inaingia katika kisiwa. Niepushe na ile iliyoko mbele yangu kuheshimu Mungu. Najua ni Mungu wa kila kitu. Mungu ulianza wewe si ndio tukufuatia. Amen. Mungu hakuna chochote mchana kufanyika bila wewe. Yeah. Sawa, ni nimekuelewa. Kwa kijana. Hakuna kwa sababu kuna unaongea na nani bibi? Misimu yangu sio kwako. Unaongea nani? Juzi hivyo hivyo na mimi pia hivyo. Naomba kuna simu yako. Kwa kile nilifanya samani. Naomba kuna simu yako. Hey, nambi. Kupenda sana baby. Baby? Kutana wapi? Nina, yani jana sijaamini kama kweli ni wewe. Hayo mapenzi ambayo uko unanipa, niko na hisi kama niko South Africa. Madaka. Baby. Mbona utoki? Namalizia. Nafanya mambo sijui kutana. Baby. Oh.